ni mimi mchambuzi wako wa Instagram, nipo na Harmonize. Salam SK kasema kwa sasa moyo wako au kwa WCB, ni kweli? He's too real, yani ene kisema kitu, yani ndo kilivyo, yani kumbe salamu wangopi na lengo lako ni nini hasa? Lengo letu ni kuhakikisha WCB inafika mbali. Acha unafiki Harmonize. Inafikaje mbali wakati umekuja mkataba? Na kitu gani aso umepoteza Wasafi mpaka umeamua kutemeneti mkataba? Nimepoteza muda wangu. Hebu mchane Diamond, ni kitu gani ambacho unafikiria kufanya kama anavyofanya yeye? Lakini sijafikiria labda niimbe kama anavyoimba Diamond au ni shoot video kama anavyoshoot Diamond au labda ni vibe kama anavyovaa Diamond. Diamond dongo lako hilo. Na sasa hivi kwenye simu yako kuna namba Diamond kweli? Namba Diamond mimi nitasaidia. Na zaidi. Hii Harmonize. Yes, wangkwili, utakusaidia nini? Na kutoka kwa Wasafi, unahisi nini kitatokea? Kutakuwa na competition kubwa sana, mimi naamini hivyo, kwa sababu kila mtu anataka kuonyesha uwezo wake. Na alichofanya Salamu SK jana kwenye the block, tunakitaje? Ni ushamba. Nyuma kamera ni director Jaden. Asante sana.